Hamujambo ndugu wapenzi, wasikilizaji, wadau. Kila ambacho kilikuwa kinachukuliwa kama fumbo la kujenga ukuta, sasa hivi kitaenda kwenye vitendo. Wewe sio mwanaume kama unaogopa kukabiliana na changamoto, vizuizi, maswali mbalimbali. Hebu tukafuate mtangazaji huyu. Mambo sio kwangu. Sina chochote cha kuongea hapa. Hebu sikiliza kama wewe una skill lako. Rais Felix Tshisekedi amesema kwamba amechoshwa na tabia ya majirani zake. Sasa ameamua kuweka kibambazi kitakachotenganisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Aliyatamka hayo Jumamosi Oktoba 28 huko Brazzaville wakati wa kikao cha viongozi wa mataifa mbalimbali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Tshisekedi kwa uhodari kikaoni siku ya mwisho ameambia marais wenzake kwamba tumetambua unafiki wenu. Rwanda uvamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na leo raia wa mashariki ufilisika kipindi cha mihongo miwili sasa, nanyi mkiona bila kusema lolote. Ila kwa maswala mengine mnataka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikusaidieni. Nimehelewa siasa yenu. Kilichopo ni ukuta kati yangu na anayejifanya mbabe Kagame, amesema Tshisekedi. Wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapokeaji kauli ya Felix Tshisekedi. Bwana Lebon Makira na Luvumbo Kibambala, kazi wa Uvira, yeye anasema hatujui sababu gani Rwanda naendelea kutuatakea. Hatujui sababu gani Rwanda naendelea kuagrese nchi yetu ya Kongo na milioni na milioni ya wakongomani ambayo imesha fariki. Hatujui kisa ni nini. Kwa hiyo kujenga hiyo ukuta, sisi wa utoktone tunamsupport kabisa. Ukuta ujengwe moja kwa moja na waza itakuwa ndo sulisho ya Rwanda kuingia tena nchini Kongo. Nimekuta wababa hawa barabarani mjini Uvira wakipiga story na kuchakanua kahuli ya Rais Felix Tshisekedi. Mike yangu ndefu ilipowasogelea wakajibu. Maagizo study ma promises zenye Rais anatupatia tushachoka. Government na prometre tapiga Rwanda, tutafanya hivi, tushachoka na kitu. Akifanya ni vizuri, tumechoka. Mimi ninamshukuru kwanza Mungu kabisa kusikia Rais ametoa ile onyo na ile wazo kabisa ya kutia ukuta. Kuna mawasiliano ya Rwanda na sisi wa Kongomani, sababu ni wao wanatuma watu wanakuwa maviktime kuhusu gisi wanatunyanyasa. Kama si hapa tunyanyasiwe, lakini ndugu zetu huko kwenye wako Maituri mawapi wanateswa sana. Manake tunamuunga Rais mkono kabisa kwa jambo kama hilo yenye anataka fanya. Na fulai kwanza kwa wazo hiyo, na maoni yangu napendezewa kama vitakuwa ajenge ukuta ni mzuri sana. Kwanza ni ahadi zinakuwa nyingi kwake, afu kichukulia M23 kila siku wanasumbua watu, afu inadaiwa kama wanatoka huko Rwanda. Itakuwa ni maamuzi mzuri, lakini tusubiri tuone, kwa sababu ameshahidi watu kwa mara nyingi sana lakini hajatenda. Yaani maoni yangu tu mafupi hayo kuhusu hayo. Kundi la vijana kijiweni Kalima Benge mjini Uvira wametoa maoni yao. Akishajenga ukuta mage taonesha shi hatuna tena relation na Rwanda kutuingilia kila siku na kila wakati bila kujitarajia. Inaweza kuwa maana sana kama anafanya hivyo. Akisema na atimize vrema, tutalipigia mikono, ni jambo la maana kwetu. Mimi kuna nitasema juu ya Tshisekedi hapa. Anasema tu alifanya tu mzuri kwa kujenga ile kuta tu pale. Ikuwe isikuwe kwa sasa Sudan Rwanda kuja tena Mkongo na tupendi tena mabiti ya vile. Ndio hivi nyewe mimi naishia tu hapo hapo. Kwa kweli akifanya vya vile itakuwa vizuri, na vilalo vyote wenyewe tunahusiana na Rwanda, babu mole kabisa, tukue napita ngambo yetu. Paske Rwanda haiko nchi mzuri na Kongo. Oru tuko bajirani, tulikuwa na wazee na washo waishi kwa usalama. Meo hawapendaki vya vile kabisa. Kwa hilo jambo kwa kweli ala, siwe ni kuambia ndugu mtangazaji. Kama kijana unasemaje? Ndiyo, na mimi nampongeza Rais kwa jambo hilo. Amewaza wazo nzuri sana kwa ajili ya nchi, kwa sababu Rwanda inakuwa kitutesa munjia za mingi. Hata mwa hiyo mpaka wanapita wanakuja kunyanyasa wananchi wa Kongo. Baba huyu akiwa Kinshasa kwenye simu ametoa maoni yafuatayo. Hatujarizika na kazi, na Mungu anasapoti. Kama ni kuchokozwa, kama ni kuonewa, tunaonewa na majirani zetu, na sisi tunawatunza muda mrefu. Na kama mtu anakuonea, ikifika wakati na umuonyeshe pale kwenye nguvu zako ziko, wasonge kula wawapige na wao, ndio kile tunaomba. Na kitu hapo mnielewa. Hao wenzetu waisha tudharau muda mrefu. Mpaka tuko tunasema hakuna umoja wa mataifa, lakini kuna umoja wa Wanyarwanda. Sababu kungekuwa umoja wa mataifa tungekuwa tunasamiwa sie wote sawa sawa. Lakini sababu ni umoja wao, wao tu ndio wanakuja. Na kila leo kuja kupigania mwetu mu inchi, kila leo wasonge kule mbele.
mwenyewe nchi yao na wao. Wachambuzi wa mambo wanazani hatua ya kwanza ya kufuata ingekuwa nini? Bubasha Tangani a David anasema Rwanda apigwe aone kama Kongo kuna wanaume, tutumikishe tu wazalendo kwa njia zote zile, sana sana wa huko North Kivu wapige ngambo za North Kivu, na wazalendo kutoka province ya City Kivu na wapite hapa Kamanyola, wapige waingilie hapa Kamanyola. Rwanda ataogopa na bwana Paul Kagame ataogopa na ataona uzito wa Kongo, na ni hapo heshima ya Kongo itarejea. Na apre kupiga Rwanda, ni hapo sasa tutaangalia namna gani ya kujenga huo ukuta. Kwa sababu kama tukikimbilia ukuta itaonekana labda tunamuogopa yeye, alafu hatuwezi tukamuogopa. Ndio hivyo bwana mtangazaji. Uvamizi wa Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unafanya wakongomani wengi kuwa wima. Leo zaidi ya wapiganaji 1000 wazalendo kutoka Kivu Kusini wamejelekeza huko Kivu Kaskazini kujiunga na wengine kupambana na Rwanda. Alexi Mwamba Dunia ni mratibu wa wazalendo wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niliwaambia mara ya kwanza sisi tunaendelea kukusanya vijana wazalendo, tuko tunakusanya na wako wanaendelea hata leo kifata, tunaendelea kuvuka kwenda kusaidia wandugu wengine, wanaendelea kukuja tele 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 kama vile siafu. Nikwambia mzalendo ni raia. Hiyo tulifanya wito katika makundi mbalimbali ambayo ya kizalendo, ya watoto wa inchi wenye kufia inchi, wanaopigania kwa bure bila malipo inchi na upendo, na ndio vile tuko tunawakusanya na wako wanavuka baba mwariri, wako wanaenda kwa mguu, wanatoka Fizi, wanatoka Uvira, wanatoka Shabunda, wanatoka Mwenga, wanatoka Kabare, Walungu, Kalehe. Antuka ni kukuambia ya kwamba wazalendo ni watu wenye na upendo wa inchi bila malipo. Hakuna kama serikali inatulipa, hakuna serikali inatulipia usafiri, hakuna serikali inatutumia voucher, bado ni sisi wenyewe. Kwa hiyo upendo tunayo na raia wa Kongomani wenye kuwa na uzuni wa inchi wanatusaidia kidogo kidogo. Kweli tunaenda na pia na jiami, na sisi tupo njiani, tunaendelea kuongeza vijana. Hivi wakati mmefanya ziara Kivu Kusini, mnakusanya wazalendo, mmepata kama idadi gani? Hapa ninakuambia nina idadi ya wazalendo 1500. Wazalendo katika mashamba ya mapambano wanasema kwamba inchi za East Africa Community zilizokuja mashariki mwa DRC nyingi kwa mujibu wao ndiyo M23 na ndiyo Rwanda. Jile Mulumba ni msemaji wao kwenye mashamba ya mapigano, anasema nami. Lakini kwetu hatuwaiti M23, hapana, inabidi opinion ijue tunapigana na nani. Ni kwamba sisi tunapigana na Uganda na Rwanda, ni RDF na UPDF, jeshi za inchi ya Rwanda na Uganda ndio tunapigana nazo. Wanavuka mpaka mchana kati tu wakivala sare za kijeshi za Rwanda. Hata government ya kwetu ilipandisha drone za kwao, wakachukua mapictures hapa juzi, walionyesha kwamba ni jeshi la nchi jirani ambazo zinatuvamia. Kauli ya Felix Tshisekedi ya kutaka kuweka ukuta kati ya Kongo na Rwanda imekuja siku chache baada ya Adolphe Muzito, mgombea mwingine kwenye kiti cha uraisi, kutamka hilo kwamba ndicho kipaumbele ikiwa ataibuka mshindi kwenye kiti cha urais. Muzito yeye amependekeza ukuta lazima ujengwe kutenganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inchi za Uganda, Rwanda na Sudani Kusini, mataifa yanayosadikika kuingia katika siasa ya kuipasua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mujibu wa vyanzo vya serikali ya Kongo. Nikiripoti kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unjibatanga wa William wa Channel Africa iliyo sura taswira mzinduo, mwamko, nguzo na mwamba wa Afrika. Hali inaendelea kuwa mbaya kuliko mwanzo. Je, ukuta huu ukijengwa Wanyarwanda wataelekea wapi? Namjua kwamba sio ukuta. Kabla ukuta kutaanza mapigo. Haya mapigo yataacha Wanyarwanda wazima? Jiulize nami nijiulize, itakuwaje? Hapa inaomba wanaume, inaomba wazalendo. Pole sana kwako ulijitoa muhanga,
katoa mali zako zote, katoa wana wako wote, kwa uzalendo kapewa jela au kuwawa. Natoa pole kwenu nyote waliodanganywa, pole waliodanganyika, pole ni. Natoa pole kwenu nyote waliodanganywa, pole waliodanganyika, pole ni.